Mimi niwapongezeni kwa kazi nzuri. Watu wa maji niwapongezeni kwa kweli kwa kazi nzuri. Hilo la kwanza. La pili, tuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi. Tayari mmeshapata milioni 320. Bado milioni 41. Ina maana hiyo ni jambo dogo sana. Sisi tunachotaka kusema, hatutaki maneno mengi. Mmesema mradi huu unakamilika ndani ya mwezi mmoja. Tunataka tunafanya ziara ya mwisho ya kota ya mwisho ya mwezi wa sita. Tunakuja kufungua maji hapa. Na kazi imefanyika vizuri. Kwa hilo tuwapongeze, mmefanya kazi nzuri. Hilo kwa kweli hatuna ubishi. Tenki limejengwa vizuri la kisasa, mabomba kwa ajili ya kupandisha maji yako nzuri ya kisasa. Sisi tunachoomba tu kwamba pump ipo, umeme mmesema 40%. Na maana kama ni 40%, tayari survey ya kuhakikisha kama unapeleka umeme kwenye eneo lenye boho lile kwa ajili ya kusukuma maji, tayari umeme unakwenda. Kwa hiyo naamini ndani ya mwezi huu fedha itakwenda. Milioni 40 si hatuwezi kuiambia, yani hiyo ni yani ni jambo kati ya manager wa mkoa na kuwasiliana na katibu mkuu Wizara ya Maji. Kwanza ni mshukuru Mungu, lakini pia ni shukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kutupa mradi huu. Kwa maana kwamba haya maji kwa idadi ya watu iliyowekwa hapo ya idadi ya watu si sahihi, inategemea na idadi ya watu wengi sehemu kubwa. Ni sawa sawa tu na kituo hiki ambacho kituo cha afya ambacho inategemewa na karibu wilaya mbili. Serikali ya awamu ya sita kwa kujaribu kwa kila namna kutua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema taarifa hapa, tumesomea kiasi cha hela ambayo imepangiwa budget. Na serikali anapotekeleza mradi mahali anategemea kwa muda mfupi angalau wananchi waweze kunufaika na mradi huo. Nasema mradi umekamilika kwa 90%. Lakini kwa hali hii Mwenyekiti, hata hakuna kituo kimoja chenye maji. Tuko 90.